njia rahisi ya kujenga kiwango cha maisha ya kiroho unayoyataka. Njia rahisi ya kujenga kiwango cha maisha ya kiroho unayoyataka. Sasa ziko njia nyingi, zingine ni ngumu, zingine ni rahisi. Sasa mimi nimetamani nilete hii rahisi kwa sababu inawezekana kama sote tutaiingiza kwenye matendo. Na maandiko yetu ya leo itatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo. Kama una Biblia yako, kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maandiko haya ambayo nimeyasoma yanatuonyesha kisa muhimu. Wakati Yesu ameanza kazi, alijua ni muhimu aanze kwanza na kuchagua watu wa muhimu ambao wangeweza kumfaa katika safari yake ya huduma. Na mimi nilipofikiri tu jambo hili, nikaamini kwamba safari ndefu huwa inaanza na watu, lakini safari fupi huwa haianzi na watu. Kama unaelekea mbali, lazima ukubali kuanza na watu. Lakini kama ndoto zako ni fupi, zinakutosha, kwa hiyo huhitaji mtu wa pili au mtu wa tatu. Ndoto ya Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa kubwa, na ndio maana alianza na kutafuta watu, tena sio watu makini na watu muhimu. Na katika pita zake za hapa na pale, aliwakuta wakina Petro wakiwa wametoka kwenye kuvua, wamechoka. Akafanya kitu pale amazing yenye mnakijua. Lakini baada ya hayo yote, alikuwa tu anaitafuta mioyo yao. Chochote alichokifanya, alikuwa anataka tu kuwaonyesha kwamba ana majibu ya maswali yao yote. Na kwenye maandiko haya anawaambia, nifuateni. Yaani baada ya kuwaonyesha maajabu, ndio anawaambia nifuateni. Baada ya kuwa amewaonyesha uwezo wake, ndipo anawaambia nifuateni. Imani Bwana asifiwe sana. Pengine asingefanya chochote, ingekuwa ngumu kumfuata. Lakini Yesu baada ya kufanya muujiza wa kuhakikisha Petro na wenzake wanapata samaki kwenye kilindi kile ambacho walishusha nyavu na hawakupata, hiyo pekee ilitosha kuwaaminisha kwamba tukimfuata huyu, safari yetu ni ya uhakika. Sasa hapa Yesu anatoa wito, anawaambia nifuateni. Halafu anasema mkinifuata, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Neno hili kufanya, nimejaribu kufuatilia kwa lugha ya Kiyunani, na nikajaribu kutafuta tafsiri ya maneno ya Kiswahili kwa lugha yetu ya Kiswahili. Niliona maneno kama matatu. Neno la kwanza ni kuumba. Kwa wakati anasema nifuateni nami nitawafanya, maana alikuwa anawaambia nifuateni, nitafanya uumbaji kwa ajili yenu, nitawaumba tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia tafsiri ya pili ya neno kufanya ni kutengeneza. Kwa ni kama alikuwa anawaita, anawaambia nifuateni nami nitawatengeneza. Sasa unajua kama ni kutengeneza, maana yake kuna ile picha ambayo Yesu alikuwa anaitaka kwao. Lakini anawaambia wanachopaswa kufanya ni kukubali kumfuata. Halafu akimfuata Yesu ataanza kuwatengeneza.
Yesu ataanza kuwachakata. Lakini pia tafsiri nyingine ya tatu ya neno hili kufanya ni kuchakata. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu alikuwa anawaambia niye nifuateni. Ishu ya mchakato tajua naanzia wapi na naishia wapi, lakini kazi yenu mnifuate. Sasa mimi leo kwenye ibada hii nimekuja na jambo moja ambalo nimeliona ni njia rahisi ambayo inaweza kunisaidia mimi na wewe kujenga kiwango cha maisha ya kiroho ambacho tunakitaka. Na njia hii si nyingine, ni kuchagua mtu wa kumfuata. Kuchagua mtu kumfuata. Najua kwenye mwezi huu tangu tumeuanza tumekuwa na mkazo wa mambo ya kiroho, na nawashukuru sana walimu wenzangu waliotangulia. Lakini leo naomba tuongee, kwa sababu pengine wiki ya 3 na ya 4 tutamaliza mkazo wa mambo haya, japo hatutayaacha, lakini tutaweka mkazo wa vitu vingine, pengine uchumi, kulingana na maono ya viongozi wetu. Lakini naomba leo tu tujadili hili jambo. Yesu anawaambia wanafunzi wamfuate. Na mimi naomba nikwambie tu kwamba kama hauna mtu unayemfuata, hautapata mtu akukufuata. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kama hauna mtu ambaye unamfuata, basi hutapata mtu akukufuata. Lakini pia si hivyo, kama huna mtu unayemfuata, hakuna kitakachofuata kwenye maisha yako. Hakuna kitakachofuata kwenye maisha yako. Yaani kama tutakuwa tunatafuta next to your life, hatutapata, kwa sababu hauna unayemfuata. Yesu wakati anafundisha kwa habari ya ufuasi, alisema inatosha mwanafunzi awe kama mwalimu wake. Yule unayemfuata huwa anatupatia matarajio ya wewe wa kesho. Yule unayemfuata huwa anatupatia matumaini kwamba hata kama leo haujafika, lakini kesho utakuwa mahali fulani. Kwa hiyo kama huna mtu wa kumfuata, sitaki nikutie moyo, huna future. Inaweza kuwa ni future ya uchumi, inaweza kuwa ni future ya kiuchumi au future ya kihuduma. Kama hauna mtu ambaye huyo umemchagua kwa huyu nitamfuata, nakwambia kweli hauna mahali unaenda. Wale wataalamu wa movie ambao wanajua kupinya next, season ya kwanza imeisha, unaambiwa finya next. Kama huna unayemfuata, hata ukifinya next hakuna kinachokuja. Naomba niwaite, pengine umekuwa na ile kuna ule msemo watu wanasema mimi namfuata Yesu peke yake. Wangapi wanataka kumfuata Yesu peke yake? Hata mimi. Jamani, naomba tujiamini. Wangapi wanapenda kumfuata Yesu? Wow. Asante sana. Mungu awabariki. Wangapi wamefanikiwa kuona nyayo yake wakati wanakuja? Umeona tu huu ndio nyayo wa Bwana Yesu. Umemfuata na umekuja nao mpaka hapo. Wangapi? Hamna. Yesu ana picha yake, lakini anatenda kazi kwa kuheshimu mamlaka alizoziweka. Ameweka watumishi wawe mfano kwetu. Na ndio maana Paulo alimwambia Timotheo, uwe kielelezo. Mungu anafanya kazi, lakini ana watu wamewaweka mbele yetu ili watusaidie kujua namna ya kuenenda. Wakati mwingine Paulo akawaambia watu wake, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo ni vizuri uchague mtu ambaye ungetamani huyo awe ni kama darasa, maisha yake yawe darasa kwako, huduma yake iwe ni kitovu cha hamasa kwenye maisha yako, namna yake ya utendaji wa huduma ikuchochee kuendelea mbele zaidi. Kama huna huyo mtu, mimi nakwambia ukweli, hatua zako kuelekea shimoni zinahesabika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maandiko kama yanasema yatosha mwanafunzi awe kama mwalimu wake. Halafu bahati mbaya huyu mwanafunzi hana mwalimu, atakuwa kama nani? Maana utaishia kutokueleweka. Utaishia kuwa mtu ambaye haueleweki unatoka wapi na unaelekea wapi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme tu napoelekea kwenye kiini cha ujumbe wetu, kama kuna maamuzi bora
ambayo kijana anaweza akayafanya kama kuna maamuzi ya msingi ambayo mimi na wewe tunaweza tukayafanya, ni kuchagua mtu sahihi wa kufuata. Wakati tunasikiliza hotuba moja ya bilionea Jack Ma, wale ambao mmekuwa mkifuatilia, kuna kauli moja alisema, unapokuwa na miaka 20 mpaka miaka 30 hapo, kama kuna kitu kizuri ambacho unashauriwa kufanya ni kutafuta bosi mzuri ambaye unaweza ukajifunza kwake. Sasa hivi nilikuwa naongelea mambo ya biashara. Kwa kama ni mfanya biashara, basi tafuta bosi ambaye anaweza kukupatia ABC za kibiashara. Kama ni kwenye huduma, vivyo hivyo tafuta mtu ambaye atakuwa role model wako kwenye mambo ya utumishi, atakuongoza. Ukiangalia tu namna anavyotumika unajisikia kutiwa nguvu. Lakini pia jamaa akasema, ukiwa na miaka kuanzia 30 mpaka 40 hapo, kama unasikia msukumo kufanya kitu kipya, basi fanya. Halafu akasogea akasema, ukiwa na miaka 40 mpaka 50, sasa huu sio wakati wa kujaribu vitu vipya. Ni wakati ambao unapaswa uchague kitu ambacho unahisi una utaalamu nacho, unahisi una ujuzi nacho. Kuanzia miaka 50 mpaka miaka 60, hapo hicho ni kipindi cha kwanza kuwekeza kwa vijana. Utakuwa sio kijana tena, utakuwa ni babu. Sasa inabidi uanze kuwekeza kwa vijana au kizazi kipya, na kuanzia miaka 60 kuendelea inabidi ucheze na wajukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya huyo bilionea Jack Ma. Sasa mimi nilishika moja tu kwa sababu lina sapoti ujumbe wangu. Ukiwa na miaka kuanzia 20 mpaka 30, kama kuna kitu kizuri cha kufanya ni kuchagua mtu wa kufuata. Sasa muulize jirani yako, unamfuata nani? Na asikwambie Bwana Yesu, wote tunamfuata Yesu. Mwambie unamfuata nani. Atakwambia tu namfuata Jehova. Hata sisi tunamfuata Jehova. Unamfuata nani? Kwenye eneo lako la huduma unamfuata nani? Kwenye eneo lako la biashara ni nani huwa anakupa hamasa, huwa anakutia moyo kuamini kwamba kwenye maisha inawezekana? Ni nani? Sasa kwa kuwa tuko kwenye mkazo wa mambo ya kiroho, naomba nijikite zaidi kwenye mambo ya kiroho. Jamani, haleluya. Hapo nitabakia hapo kwa muda wa kutosha. Sasa naomba nisogee mbele kidogo. Pengine ninakutia moyo kutafuta mtu wa kumfuata. Ninakutia moyo kutafuta mtu ambaye atakupa hamasa ya kuendelea wakati ambapo unahisi kuchoka. Nakutia moyo kutafuta mtu ambaye anaweza akakutia nguvu kwa hatua zake, matokeo, mafanikio yake pale ambapo unahisi kukosa nguvu za kuendelea. Sasa naomba nitoe tahadhari. Yako makosa ambayo unapaswa kuyaepuka unapomtafuta. Sasa naongea na mtu pengine uko hapa haujampata. Na mimi naomba nikueleze, hakuna jipya chini ya juu. Watu wote waliofanikiwa wana rejea zao, wana friends zao, wana reference zao. Wakati tunamfahamu Yakobo ambaye anapewa sifa za kuwa muombaji kwenye maandiko, na kitabu cha Yakobo sura ya 5, yeye mwenyewe anazungumza maisha yake ya kuomba. Alafu tunaona ananukuu sana maisha ya Elia ambaye alikuwa ni muombaji. Alafu anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha. Alafu anasema baadaye akaomba mvua inyeshe na ikafanya nini? Anaonekana kunukuu maisha ya Elia, na ukweli Elia alikuwa ni muombaji. Na ninashawishika Yakobo aliathiriwa na maisha ya Elia kwenye eneo la kuomba, na alitamani kujifunza eneo la maombi. Mimi naomba nikuulize, nani anakufundisha kuomba? Nani ambaye anakupa hamasa ya kuomba? Ni nani? Nani ambaye akishika microphone unatamani angalau na wewe uombe kama yeye? Ni nani? Yakobo alitamani neema ya maombi iliyokuwa juu ya Elia. Na wanatheolojia wanasema alikuwa ni muombaji kiasi ambacho wakati wanaosha maiti yake walikuta magoti yake ni kama ya ngamia. Alikuwa anaweza akapiga magoti kwa muda wa kutosha akiwa anaomba. Wakati wengine tunapiga magoti tunaangalia season, mwenzetu alikuwa anapiga magoti analitia jina la Bwana. Sasa naomba nikuulize, role model wako kwenye eneo la kuomba ni nani?
Bwana asifiwe. Sisi tunaelewana wapendwa? Sasa naomba nikutie moyo, tafuta mtu wa kuiga, tafuta mtu wa kufuata. Kama ni kwenye eneo la utoaji, wako watu kwenye maandiko wanatupa challenge kwenye utoaji. Watu kama Ibrahimu, mtu amepewa mtoto wa pekee ambaye alikuwa amemzaa na Sara. Ni kweli alikuwa ana mtoto mwingine, lakini alikuwa amezaa na mjakazi, lakini mtoto wa ahadi alikuwa ni Isaka peke yake. Na maandiko yanasema wakati Mungu amemtaka, hakumzuia Mungu huyo mtoto, alimtoa Isaka bila kujali. Na maandiko yananiambia wakati anamtoa aliamini kwamba kwa kuwa Mungu ameahidi anaweza akamfufua kutoka katika wafu. Ni mmoja wa watu ambao wanapaswa kutupa challenge. Lakini pia kuna yule mwanamke mjane ambaye alitoa senti 2, na maandiko yanaonekana kumpa sifa kwamba alitoa kuliko wengine wote, maana alitoa sehemu ya vitu ambavyo alikuwa navyo. Wengine walitoa mabaki, wengine walitoa sehemu iliyowazidi, lakini huyu mwanamke alitoa kila alichokuwa nacho, zile senti 2 ambazo alikuwa nazo. Hawa wanatupa challenge kwenye utoaji. Lakini pia mjane wa Sarepta, yule mjane wa Agano la Kale, vivyo hivyo naye anatupatia challenge, hata kama anaonyesha kaugumu kidogo, lakini mwisho wa siku alitii. Anatupa challenge kwenye eneo la utoaji. Naomba nikuulize, anayekupa changamoto kwenye eneo la kutoa ni nani? Kwa sababu usipompata huwezi kupata mahali pa kuanzia kukua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Usipompata mtu ambaye anakupa challenge, huwezi kupata mahali pa kuanzia ukuaji wako, huwezi kupata. Wangapi tunaelewana katika haya ambayo tunayazungumza? Mungu awabariki sana. Sasa naomba tusogee mbele kidogo. Makosa ya kuepuka unapotafuta mtu wa kujifunza kwake. Kosa la kwanza, kuangalia mafanikio badala ya mchakato. Kosa la kwanza ni kuangalia mafanikio badala ya nini wapendwa? Mchakato. Wewe unakuja mtu anakuambia namshukuru Mungu sana, huwa nikiingia kwenye maombi ni hamna huwa anapiga masaa 4. Nakwambia namshukuru sana Mungu, angalau nimeshindwa sana masaa 4. Ndugu yangu, wewe ukipiga dakika 2 za kuombea ugali unahisi uwepo wa Mungu umeshuka. Mwenzako anakuambia hamna masaa mangapi? 4. Kuna mtu mmoja yeye baba alikitafakari simalizi. Alikuwa anaitwa Fazanashi. Alikuwa ni muombezi. Mwanzo alikuwa ni mchungaji, lakini alipopata changamoto ya macho akaamua kuyatoa maisha yake kwenye maombi. Akamwambia Mungu, mimi sasa nimeacha uchungaji ila nitamuombea mwinjilisti. Kuna mwinjilisti alikuwa anaitwa Charles Finney, wale ambao mmesikia habari zake. Mikutano yake historia inaonyesha alikuwa anaokoka mamia na maelfu ya watu. Huyu mwanaume huyu Fadhanash alikuwa anaweza kawai, yani wiki 3 kabla ya mkutano, anawahi eneo la mkutano, anachukua kahoteli. Sio hivi yale wiki 3 hizo, ni anajifungia humo ndani. Kuna wakati mpaka waangalizi wa hoteli walikuwa wanaenda kuona kama kuna mtu au hakuna mtu, kwa sababu walikuwa wanasubiria wapate oda ya chakula, hawapati oda ya chakula. Wakiingia haoni mtu anatoka wala anaingia. Amelala sakafuni hapo analia akiwa anaomba. Sasa siku moja akapewa nafasi, ilikuwa ni muda wa chakula. Amefika mbele ya chakula kimeandaliwa, akaambiwa aombe. Alianza kulia. Anasema jamani, mnisamehe, sipaswi kuwa hapa. Ni kwenye msosi. Anasema sipaswi kuwa. Uonge semaji. Sema alhamdulillah. Hii neema hii jamani, tena nakwambia wasipokushtua unaweza kula bila kunawa. Ushakupeleka wanakwambia mpendo hatujaomba. Jamani, ombeni. Mbona tutesa namna hii? Kwani hujawahi kula bila kuomba? Hapo ndio unajitia moyo, baba kitakase kilichoingia na kitakachofuata. Wewe shauri yako. Huyu baba alikuwa alilia. Sasa acha huyo, mwingine alipopewa nafasi ya kuombea chakula, alianza maombi. Baba, katika jina la Yesu, masaa 3 inakatika. Masaa 4 yanakatika. Watu nibidi wanawe wale waondoke. Masaa 12 yalipita. Ndio nasema amen. Yaani ndio umekaa hata kama hujafunga masaa 12, ukimsubiria unafunga bila kupenda. Sasa hii yote ni watu ambao napoona maisha yao mimi yananipa changamoto.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini naomba nikuite, anapokuambia masaa yote usivunjike moyo. Yaani hayo ni mafanikio kwa sababu ni mahali amefika, lakini ni matokeo ya mchakato wa muda mrefu. Sasa usivunjwe moyo na yale mafanikio, ila anza kutengeneza ile tabia taratibu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati mwingine anataka kuonyesha muda na uspendi kwenye maombi, unavunjika moyo kabisa. Sasa kosa ambalo upaswi kulifanya unapotafuta mtu wa kujifunza kutoka kwake, usiangalie mafanikio yake, badala yake angalia mchakato aliopitia. Lakini pia tafsiri nyingine, usivutwe tu na mafanikio ya mtu huyo, kwa sababu pia huwezi kujua amefikaje. Maana hapa kuna tafsiri mbili. Kuna ile kwamba ameyapata kwa njia halali, sasa inabidi ujifunze njia alizopita kwanza kabla ya kuanza kuzifuata. Jamani, sawa eh? Kwa kama amepata mafanikio kwa njia isiyo sawa, basi hiyo itakuthibitishia tu kwamba upaswi kumfuata, hata kama mafanikio yake yanavutia kiasi gani. Kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya unapotafuta mtu wa kujifunza kutoka kwake ni kutafuta mtu kamili. Kutafuta mtu kamili, yaani mtu ambaye hana mapungufu, mtu ambaye hana madhaifu. Usifanye hilo kosa. Hakuna mkufunzi aliyekamilika, hayupo. Hakuna mentor aliyekamilika, hayupo. Kwa kama unamtafuta mtu aliyekamilika ili umfuate, hautampata maisha yako yote, hautapata wa kukufunza. Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa unapotafuta mtu wa kujifunza kwake, tafadhali usitafute ukamilifu. Jamani, tuko sawa wapendwa? Na mimi nashauri wakati mwingine unapotafuta mtu wa kujifunza kutoka kwake, tunashauriwa usimwabudu, badala yake ujifunze tu kutoka kwake. Kuna tofauti ya kumwabudu na kujifunza kutoka kwake. Usimwabudu mentor, ila tafuta tu kujifunza kutoka kwake. Na kusema kumwabudu, unapomwabudu utaiga kila kitu anachokifanya. Ukimwabudu hautaona makosa yake, kwa utameza kila kitu, hali ambayo inaweza kukufanya safari yako isiwe nzuri sana. Na inaweza isiwe nzuri kwa maana mbili. Maana ya kwanza, unaweza ukapitia maumivu kama aliyopitia, lakini pia inaweza isiwe nzuri sana safari yako, kwa sababu unaweza usifanikiwe kuvuka mahali alipofika. Kwa sababu ni sawa na mtu ambaye ana download software kwenye mtandao. Unachukua software na virus unachukua. Ndicho ambacho kinatokea unapokuwa unamsujudia mentor. Unakopi kila kitu. Sasa naomba tusogee mbele kidogo, mengine tutayakuta mbele huko. Kosa la tatu ambalo utakiwa kufanya unapokuwa unatafuta mtu wa kujifunza kutoka kwake ni kufuata mkumbo. Usimfuate mtu kwa sababu kila mtu anamfuata. Usimfuate mtu kwa sababu kila mtu anapenda kumsikia mtu huyo. Mimi nimejifunza, kuna wakati mwingine nikikutana na rafiki zangu, wananiambia pastor, unamsikiliza kama mtu fulani? Naambia hata simjui. Na sio kwamba hana viwango, na sio kwamba si mzuri, lakini huwa anakosa connection. Na kuna wahubiri wengine hata nikasikiliza mahubiri yao hata dakika 30 hazifiki na kwa nimechoka na acha kusikiza. Na kuna mwingine zaidi nikamsikiza nikalala nikaamka ninaye, na hivi nalala naamka ninaye. Sasa mimi naomba nikutie moyo kwenye issue ya kutafuta mtu wa kujifunza, usifuate mkumbo. Ile tu kwamba mwimbaji fulani watu wengi wanamfuata, pengine Mungu hajakupa kitu kama hicho. Kwa kama utalazimisha, unaweza usifike ambapo unataka kufika. Tafuta yule ambaye Roho wa Mungu anakusukuma kujifunza kutoka kwake. Jamani, tunaelewana wapendwa? Naomba usifuate nini? Mkumbo unapokuwa unatafuta mtu wa kujifunza kutoka kwake. Sasa baada ya kumpata kuna makosa ya kuepuka. Maana yake makosa katika makundi mawili. Kuna wakati unamtafuta, halafu kundi la pili ni makosa ya kuepuka baada ya kuwa umempata. Tutakuwa na mambo ya kuongea hapa,
halafu tutahitimisha kwa maombi machache. Kosa la kwanza baada ya kumempata mentor au mkufunzi au mtu wa kujifunza kutoka kwake ni kuwa kopi au nakala ya mkufunzi wako. Epuka kuwa nakala yake. Kuna watu ukiwatafuta vizuri unaelewa kabisa huyu ni nakala ya fulani. Akishika mic akiwa anaomba unajua kabisa huyu mtumishi wa Bwana ni photocopy ya fulani. Akishika mic anahubiri unajua kabisa huyu mpendwa, asante Bwana, ana roho, lakini huyu ni photocopy ya mtu fulani. Sasa unapokuwa unapambana au umejikuta kwenye mazingira kama hayo ya kuwa photocopy ya mtu mwingine, ni makosa. Jamani, tunaelewana watumishi wa Mungu? Na ni madhara, kwa sababu unapokopi au unapokuwa nakala ya mtu mwingine huwa unapoteza mamlaka, na watu wanaweza wakakufuata mwanzoni kwa sababu unaonekana unachemka, lakini wakishajua unamwiga fulani wanaachana na wewe, kwa sababu watu hawatafuti vitu kopi. Hivi ukiona kopi na original unachukua nini? Tuongee tu wapendwa, ukiona kopi na original unachukua nini? Unachukua original. Watu hawapendi vitu ambavyo ni photocopy. Watu wanapenda vitu halisi. Kuna wakati Yongicho, mchungaji ambaye alikuwa na kanisa kubwa sana duniani, ameshakufa, ameenda kuwa na Bwana. Kuna wakati kipindi cha mwanzo cha huduma yake alikuwa anasema anaweza akaomba masaa 5 kwa siku. Yaani akiamka ile amepiga magoti ni masaa 5 anaomba. Anasema katika mahangaiko yake alikuwa anamwambia Mungu, kwa sababu nyakati hizo wakina Billy Graham walikuwa wanasikika sana kihuduma. Sasa akawa anamwambia Mungu, natamani kuwa kama Billy Graham, natamani niwe Billy Graham. Hiyo ilikuwa maombi yake. Na wakati alikuwa ndani ya maombi hayo, Mungu akamtokea akamwambia, mimi sitaje kina Billy Graham wawili. Billy Graham huyo aliyopo anatosha. Wewe nataka uwe wewe. Kuna tofauti ya kuwa mwanafunzi na kuwa shabiki. Kuna tofauti ya kuwa mwanafunzi na kuwa nani? Shabiki. Mwanafunzi huwa anajifunza principles. Unajifunza, unachukua maarifa ya msingi ya kukusaidia. Lakini shabiki huwa ni mtu anayeshabikia style ya kutembea. Sasa unajua kuna mtu mmoja alisema tunapokuwa tunajifunza kutoka kwa mkufunzi huwa tunachukua maarifa na huwa tunachukua misingi ya kutusaidia. Huwa hatuigi mpaka anadotema mpaka na makozi. Hiyo sio kuwa mwanafunzi, huo ni ushabiki. Na niwaambie watu wengi waliofanikiwa kwenye Biblia hawakuwa mashabiki. Haya, labda niwakumbushe habari za Elia na Elisha, kwa sababu unaweza kusema unaonaje Elia, habari za Elia na Elisha? Watu, Elisha alikuwa mwanafunzi wa Elia, hakuwa shabiki wa Elia. Unajuaje? Elia maisha yake mengi alikuwa anaishi milimani, lakini fuatilia maisha ya Elisha, muda mwingi alikuwa mjini. Pengine angeweza kupiga kwamba mzee wangu alikuwa ni mlima, mimi na milima. Unajua kuna watu tumekuwa na ulimbukeni, unawasikia wazee wa imani wanakuambia enzi zetu tulikuwa tunaenda milimani. Sasa si kuwepo, sasa hizi majengo yamejaa. Milima ndio hii humu ndani, ukiingia tu kuna store, ingia kapige maombi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wanakuambia tulikuwa tunaenda milimani, tunakaa na utafuta uwepo wa Bwana. Mimi maisha yangu yote mlimani nilienda mara hii na sitakani kusema. Kwa sababu mara ya kwanza nilibebwa nilikuwa na miaka kama 6-7 hivi, nilikuwa kama darasa la pili. Tena aliniambia twende kwenye maombi, baadaye nikaenda kulala kwangu. Hiyo ule mtoto ukiambiwa utoke au uende kulala kwingine unajisikia raha. Sisi nikafurahi. Hapo kaniambia tukitoka tutapita sokoni, tutanunua mihogo na uji, na sasa ndio penyewe tukaenda kwenye maombi. Sasa ndugu yangu saumu ikawa kali. Sasa hiyo nimekaa ilikuwa saa 6, si unajua mida ya saumu.
Ni kama tu bila Israeli. Nilikuwa nimekaa nalia. Sasa yule mtumishi anafikiri naomba ati Bwana amenigusa. Njaa inaniuma. Akaniuliza, mtumishi wa Mungu vipi? Kaambia njaa. Nikamshia bana ni mbali na nyumbani. Akaniacha. Baadaye nikatoka saa 10 cha ishapoa. Nimetoka yeye anasoma Biblia, mimi napiga mijusi. Ni maeneo ya Mwanza, wale mmekaa Mwanza. Mwanza kuna mawe. Kuna mijusi ya aina nyingi, kuna ile tunaitaga magoma mli, wale mmekaa Mwanza. Unakuta ikifika inakuwa kama inasujudu. Inakwenda. Sinaijua wale mmetokea Mwanza. Yes. Kwa hiyo nikawa nashughulika nao kwa nini inaabudu. Na wakati sio kwenye maombi. Lakini naomba niseme kitu wapendwa. Nilishia siku ile tu kwa sababu nimekuja kuona huku ukitafuta mimi basi nikisalau. Ukiwakuta nyoka kule utaanza kumlaumu Mungu ati hawa wanakuja. Umewafuata mwenyewe kwa sababu maisha ishabadilika sasa. Tuna prayer centers za maombi, nenda huko ukaombe. Mambo ya kwenda kuwafuata wanyama kule shauri yako. Kuna wazee huo wanatuambia ati akisimama tunasikia ushuhuda wa mzee mmoja aliingia kwenye pango. Akiwa kwenye maombi joka kubwa likakaa mlangoni mahali pa kuingilia. Limejizingazinga alafu limekaa limemwangalia hivi. Akalitazama akasema kwa jina la Yesu na kuamuru uondoke. Ile joka likajizungusha kujizungushwa hivyo hivyo. Halafu likaondoka. Wewe kajaribu uone. Ndio maana nakwambia wewe njoo uje uombe huko panatosha kwenye madarasa asiezi. Ingia huko uombe. Usiwe shabiki ila uwe mwanafunzi. Sawa jamani? Staili ya uvaaji, staili ya kuongea, tafadhali uwe tu halisi. Sinawezekana. Yaani ifike mahali watu wakikuangalia waone uhalisia wako. Wakisikia unaimba, wajue ni dada fulani anaimba. Wewe uwe wewe. Jamani sawa? Kuna mmoja nilikuwa namsikia sana. Nikawa natafuta kodi zake. Haya kuna wengine hawezi kupata kodi zao. Naona anakupiga maombi. Sasa hapana, ukawa vile kuna mtu nilimsikia anaomba kama huyu. Nikaingia mtandaoni, wewe nilimpata. Nikaanza kuona kodi mle. Haleluya. Haya, mimi naongea na mtu hapo. Hiyo ni kosa la kwanza baada ya kumpata. Epuka kuwa na kala yake. Usiwe shabiki, uwe mwanafunzi. Lakini pia kosa la pili ambalo unatakiwa kuliepuka unapokuwa unatafuta mtu wa kujifunza kutoka kwake. Usimuabudu. Badala yake jifunze kutoka kwake. Usimuabudu. Hivi unajua kumwabudu kunapozungumzwa hapa ni ile hali ambayo yani mtu amekuingia moyoni kiasi ambacho hata tukwambia amechafua hali ya yeye wanasema hapana. Watakuwa ni wengine jamani huyu. Yaani unamtetea hata kwenye hamna. Unamficha bana kwenye hamna. Wanakuambia mtumishi wa Mungu angalia wanakwambia angalia mwenzako amejichafua, kunguru amechafua, ambia wewe achafuke huyo. Yuko vizuri. Yaani sio kama unafanya kwa unafiki. Ni kwamba moyo wako ni kama unamhusudu. Unamwabudu kiasi ambacho unahisi hawezi kuwa na kosa, hawezi kukosea, hawezi kupitiwa. Mahali anaongea vibaya, unasema hapana, nyinyi tu hamjaelewa. Maana yake ilikuwa ni hii. Wewe tu unasaidia kutafsiri, amekosea. Jamani sawa? Maana yangu ni hii, usimwabudu mwalimu. Jifunze kutoka kwake. Ni Mungu tu ambaye akosei. Sasa anaweza katokea hapa, amechomekea koti. Tunakwambia mwangalie mwalimu wako zinaruka, anambia hapana ndo zimetulia. Zimetulia wapi wakati koti haichomekewi? Ni ile unakuta moyo wako umemshiba. Yaani hutaki mtu aongee udhaifu wake. Na sichochei kuongea madhaifu ya watu. Lakini maana yangu ni kwamba uelewe tu hata ambaye unataka ujifunze kwake ana mapungufu yake.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Elia mwenyewe alikuwa na madhaifu yake, na wengi tu walikuwa na madhaifu yao. Sasa ni vizuri sana ujitahidi usimwabudu, ila jitahidi ujifunze kutoka kwake. Ukimwabudu, moja ya shida itakayokukuta, utachukua kila kitu. Utakuta hata kama kikao huwa anapenda kuangalia hivi, utakuwa hivyo tukikaa tuna na ukaona ndani ile kunaambia naangalia tu mazingira, kumbe unahisi kama ukiangalia utapata anointing. Hamna anointing huko, hamna anointing. Kuna mhubiri mmoja aliwahi kualikwa mahali, na hii ndio shida ya kuwa shabiki badala ya kuwa mwanafunzi. Amealikwa mahali kwenye huduma, alikuwa anatendeza power, nguvu ya Mungu, watu hoi wanamiminika. Watu wakasema Mungu tutafute siri ya huyu mhubiri. Huwa anafanya nini akiwa peke yake? Siku moja akakuta yuko swimming pool anaogelea. Wakasema kumbe siri ni kuogelea. Wakaanza kuogeleaje? Unakumbuka kuogeleaje? Na hakuna nguvu za Mungu zinazoonekana. Kwa sababu umeshakuwa shabiki. Nani alikwambia kuogelea kuleta upako? Kama ingekuwa wanawake ingekuwa na anointing, wasioga mngekoma. Maana mama wanaoga ni kama vile, yani kwao maji ni kama chombo cha urembo. Wangekuwa na power nyingi sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kosa la tatu napoelekea mwisho. Kosa la tatu, unapokuwa umempata mtu wa kufunza au mkufunzi, kosa la tatu ambalo unataka kulifanya ni kutarajia akufanyie kila kitu. Hasa ni kwa wale ambao umemfuata kwa mashauri ili angalau akusaidie, akuongoze, au anakupatia ABC za hapa na pale. Moja ya makosa wengi tunafanya, huwa tunataka tufanyiwe kila kitu. Uwe kama kinda la ndege, utafuniwe, umiminiwe. Hiyo ni kosa utakiwi kufanya. Yuko tu kama mwelekezi, akuonyesha alipopita, ashiriki na wewe hekima na uzoefu wake aliopata, ili uangalie uzoefu utakaokufaa na hekima itakayokufaa, ili uitumie kusaidie. Usitarajie kufanyiwa kila kitu. Jamani, sawa wapendwa? Maana yake 100% usimwachie mwalimu wako, baki na 1% zako. Atakufunza, lakini chukua 1% zako, na wewe chukua eneo lako la kutendea kazi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Inawezekana kwenye eneo la kuimba, ndugu yangu, unaweza kaenda mahali umemfuata mwimbaji mpaka na kukimbia. Umewahi kuona kuna watu unamtafuta kuwa mentor, anakubali. Siku hiyo amekubali, tena yeye hata awe mentor wa maombi. Akiwa mentor wa uchumi, siku hiyo unamkopa mtaji. Unaenda pale, baba naomba uwe mentor wangu kwenye eneo la biashara. Baba watu bila hiana, bila haina shida. Alafu na to kidogo tunaambia baba kuna choo jirani, anakuambia unaenda. Ukirudi tu na sababu nilikuwa nahitaji pia na akauntaji ka biashara. Ana pale mtaani kwetu kuna mmoja mbili. Yaani sasa umemfanya kuwa kama Mungu ndio provider wako. Ni makosa, kwa sababu atakukimbia. Na mwisho wa siku atakuona kama mzigo na hata furahia kukuongoza. Kwa sababu ni sawa na mtoto ambaye unamzaa, alafu kila siku unambeba. Hakuonyeshi kwamba kuna kata anachechemea, angalau anatembea na anguka, hakuonyesha yoyote. Unambebaga. Kuna siku anakuchosha. Sasa ndo haya unakuta umemfuata mtu, siku ya kwanza tumeshampigia ana miss call kama 18. Hiyo siku ya kwanza tu advertisement. Anasema wewe kama wewe ni mentee, nimepata mentee. Sasa mimi naomba tusiwe hivyo. Unapoenda kwa mentor wako, ikiwezekana ficha matatizo yako. Unapokuwa unaongea naye, share naye ikiwezekana mipango ulionayo. Halafu yeye akushauri. Akiguswa kunyosha mkono, anyoshe. Lakini usimnyosheshe. Jamani, sinaeleweka hiyo? Usimnyosheshe, yani usimlazimisha anyoshe mkono. Kosa la tatu, la nne ni kukosa unyenyekevu. Unyenyekevu ni pamoja na kukubali kufundishika.
Unyenyekevu ni pamoja na kukubali kufundishika, kubali kuelekezeka. Akikwambia hii tunafanyaga hivi, kubali kwamba inafanywaga hivyo. Kuna watu kuwaelekeza ni kazi. Hata kwenye kinanda hapo, unaweza ukachukua tu advertisement moja. Hata kwenye uimbaji pia, kwa sababu yako maeneo mengi ya kujifunza. Unamwambia mpendwa tunaimbaga hivi, anakuambia hapana, huwa ni hivi. Sasa huyo ndio mwanafunzi. Tunapikaga hivi, anambia hapana, Biblia inafundisha. Sasa kama bibi yako alikufundisha, umekuja baba kufanya nini? Situachane. Kama bibi yako alikuwa anatosha, kwa nini tumetafutana? Kwa sababu maana ya kumtafuta mwalimu si ujifunze. Sasa kwa nini umemtafuta na unasema mjomba wako aliwaga anafanyanga hivi? Manake ukienda kwa mentor au mwalimu, manake umeamini kwamba kuna kitu anajua, wewe hujui. Sasa lazima ukubali kushusha moyo wako, ujifunze kutoka kwake. Jamani, sawa watumishi wa Mungu? Na kuna mamenta wengine ni wanyenyekevu sana. Anaweza akakwambia nashukuru sana kwa kuwa umekuja na nafurahi kuwa rafiki yako. Hakwambii mwalimu, badala anakuambia na mimi nitajifunza mengi pia kutoka kwako. Nakwambia anakupa kichwa. Najua kumbe anaelewa na mimi niko nondo. Wewe mpaka umemtafuta, wewe ndio una shida. Kati ya wewe na yeye nani uko nondo? Si yeye. Ndio maana umetaka angalau akusaidie. Sasa unaanza kumpa na material, na kuna makosa tunafanya. Na hii naomba pia nitoe kama advice. Unapokuwa na mtu ambaye unahisi anaelewa kuliko wewe, mwache aongee. Yaani usijaribu kumkatisha. Anaongea unajua samani kidogo naomba nichangie. Uchangie nini? Wewe unataka uchangie nini? Wewe umekuja kujifunza, uchangie nini? Mtu anaongea na anakupa ushuhuda. Ule ushuhuda unahisi kama vile ni wa kitoto, unaambia na mimi nataka nishewa. Ushewa wako upeleke wapi? Kwa sababu kuna watu ni kama huo wasio wanawashwa. Yaani akisikia mgeni anatoa testimony, hapo ni mkufunzi wako, mentor wako. Na unasema na mimi ngoja mimi muonyeshe kidogo ajue na mimi nina levels. Ninatembea na Mungu. Sasa kwani ulimtafuta? Kama kwani ulimtafuta? Na wengine wakishaona unashare mauzoefu yako makubwa, anaacha kuongea. Kwa hata kila ambacho ulikuwa unakitafuta hasemi, maana unashare na wewe vya kwako. Kwa hiyo inabidi yeye awe mwanafunzi, sasa wewe uwe mwalimu. Na ufiki mahali. Jamani, tuko sawa watumishi wa Mungu? Amen. Kwa kama unataka kushare, kashare na watoto wako, ila kwa mentor wako uende ukatulie, akufunze. Kama unajisikia kushare, kashare na mke wako au mume wako. Ukifika pale nyamaza. Jamani, kwa ni uongo? Biblia inasema mdogo huwa anabarikiwa na mkubwa. Baraka huwa zinatoka juu zinakuja chini, maarifa yanatoka juu. Na kama umeenda kujifunza, tengeneza kasropu, tengeneza kamtiririko hivi, ili angalau akiwa anaongea uyapate hayo. Sasa mwenzako anaongea na unapanda juu, maji yapandi mlima. Shauri yako. Haya, kosa la mwisho, alafu twende kuomba Mungu, tumshukuru Mungu. Kosa la mwisho ni kuto kutumia maarifa unayoyapata. Kuto kutumia maarifa unayoyapata. Hii ni kosa. Kuna wajuaji, unaambiwa fanya hivi, wengine anabisha kabisa kwa hoja. Kama vile Petro, Yesu anamwambia tweka mpaka kilindini. Anasema mzee, usiku kucha hatujapata kitu. Ila jamaa akashtuka, akajua huyu mzee namkubali. Akamwambia lakini kwa neno lako. Alishtuka. Ila alikuwa amegoma kwa maelezo yake. Yaani kama angeishia hapo, angekuwa ni mgomo baridi sijui. Sasa kuna watu huwa ni wajuaji, kiasi ambacho hata anayoongelewa hawayatendei kazi. Haya tumezungumza ngao kwa ufupi leo, lakini ni kama mtaji tu unaweza kuyatumia. Pengine kuna mtu unatamani ujifunze kwake kwenye eneo la maombi. Unapenda sana nidhamu yake ya maombi. Anachokuambia fanya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anachokuelekeza fanya, hata kama uliwahi kufanya. Fanya.
kushusha nyavu na hakupata kitu. Lakini alipoambiwa na mkufunzi wake, tweka mpaka kilindini, alisema siende. Alisema kwa neno lako nitaenda. Alisema kwa neno lako nitaenda, nitazishusha. Aliposhusha alipata, hakupata. Pengine mmeta anaweza kukuambia kashushe. Pengine kuna namna amekusaidia uwezi jiro, kwa sababu mwalimu ana uwezo wa kupima uwezo wa mwanafunzi. Na anaweza akaelewa kwa hapa ambapo tumefika na huyu ndugu yangu, mwanafunzi wangu huyu anaweza akafanya na akafanikiwa. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta umeshindwa kwa sababu ya namna unavyotenda. Sio unachotenda, lakini namna unavyotenda, njia unazotumia. Pengine umekuwa naye amekusaidia au ulitenda sahihi, njia zilikuwa sawa, lakini wakati ulikuwa sio sawa. Sasa amekwambia fanya. Sasa amekukutanishia vitu vitatu. Amekukutanishia kitu sahihi, namna sahihi na majira sahihi. Kafanye. Sasa ndugu yangu, unabaki na historia yako, kama niliwahi kufanya na hata sikutoboa. Unachoambiwa kufanya, fanya. Kwa wengi tuna changamoto hiyo, na baadhi ya wengine wanaambiwa hiki na hawafanyi. Yakobo anasema tusiwe wasikiaji tu, bali watendaji wa neno. Na Yakobo anatutia moyo kwa sababu anatuonyesha mahali alipoiga maisha yake ya maombi. Anamtaja Elia, alijifunza kutoka kwake. Anazungumza namna ambavyo Elia alifanikiwa kwenye maombi. Maombi yalimsaidia. Na anatuambia jamani, moja mambo yamenisaidia, mimi ni mtendaji wa neno. Na anawashauri wasikilizaji wake, anawaambia msiwe tu wasikiaji wa neno, lakini muwe watendaji. Kwa unapokuwa umempata mfunzi wako, hebu jitahidi kufanya kile ambacho nakwambia. Jamani, sawa wapendwa, Yesu anawaambia wanafunzi, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuateni, mnifanye kuwa mwalimu kwenu, mnifanye kuwa kielelezo kwenu, nami nitawaumba, nitawatengeneza, nitawachakata. Ninaomba tafuta mtu. Jamani, sawa vijana wenzangu, tafuta mtu. Na huyo mtu ujue na mapungufu yake. Chukua mambo ya kujifunza, na yale ambayo unaona haya hapana, unayaacha. Kwa sababu kuna mengine yanatokana na mahali tulikozaliwa, vile tulivyolelewa, mazingira yametutengenezea vitabia fulani hivi. Na wengine nasikia si yetu wame wabishi, sijui wakina nani, nakuta menta mbishi, mnapanda naye. Mwingine ni mtu wa kuzira. Nisikia mtu mmoja anasema, yaani baba ukinuliana wiki nzima, huyo ni menta huyo. Umekorogana hapo kesi. Sasa sio kwamba anakufunza na wewe usipokea zima. Hakufundishi kususa. Kuna mengine unaona kabisa hii ni personality ya mtu, kwamba hii ni haiba yake, mwachie. Lakini yale mambo ya msingi achukue. Jamani, sawa. Sasa tumeongea kiasi sana, lakini naomba tafuta mtu wa kujifunza, na huyu mtu kufuatilia hatua zake kwa ukaribu sana, kwa sababu hiyo ni njia rahisi kweli itakayokusaidia kukua kiroho, itakusaidia kufanikiwa kwenye eneo ambalo huyo mtu amefanikiwa. Na mimi ningeshauri, kuna watu ambao hata katikati yetu unaweza kuwafanya kuwa watu wako wa karibu na wakakupa changamoto. Wapo wengine huwa wana maisha fulani ya maombi ambayo ukiangalia hujafika walipofika. Tengeneza ukaribu, jifunze kutoka kwao. Hiyo ni njia rahisi ya kutengeneza maisha ya kiroho unayoyataka. Lakini pia njia nyingine kwenye Biblia, wako watu wengi sana, kila mtu kwa eneo lake. Hebu jaribu kufuatilia hatua zao, fuatilia nyendo zao na ujifunze kwao. Hiyo ni njia rahisi sana. Wangapi tumeelewana? Sasa naomba niulize swali hili. Hili swali ni la muhimu sana. Unapoondoka, kama hauna mtu ambaye umemfanya kuwa ni kama mentor au mwalimu wako, kama huna, na kuomba ukamtafute.
Na hii inaanza na kujiuliza tu, ni maeneo yapi natamani kuwa bora zaidi. Ukishagundua, watafute wale ambao wanaonekana kuwa bora zaidi kwenye maeneo hayo, waendee. Ikiwezekana waambie mwenzangu, unafanyaje? Muda mwingine wasikia wanakuambia wanaweza kaamka saa 8 usiku wanaomba. Jiulize, waulize mwenzangu, unafanyaje? Kwa sababu huenda tu kuna vitu unakosea kidogo, unashindwa kuamka usiku. Kwa sababu kama una ratiba kuamka usiku, for example, wewe unapanga kwa unatamani saa 8 saa 9 uamke, alafu mpaka saa 6 saa 7 unaangalia season. Halafu nataka hiyo saa 6 hiyo saa 7 umelala, saa 8 uamke. Huwezi kuamka. Ndio wale unaamka umeweka alarm, unaamka unaizima mwenyewe. Kwa sababu muda uliolala ni muda mbaya. Au umetamani uamke saa 8 saa 9, umeshindilia ugali mpaka kupumua huwezi kupumua. Halafu nataka ukiingia kulala uamke saa 8, huwezi. Na juu mpaka mke wako anakuambia bibi, mtumishi wa Mungu, ambia acha tu duniani mapito. Mapito hapa wakati umeyapitisha mwenyewe. Na huwa inashauriwa kwa sababu wakati unakuta unaushughulisha mwili, unauchosha. Kama una ratiba ya kuamka usiku, kula kiasi cha kawaida. Tena ikiwezekana kula mapema ili mpaka ule muda wa kulala saa 3 ile mapema umepumzika, angalau umeshapata muda mzuri kabla ya kwenda kupumzika. Ili saa 7 saa 8 angalau ukiamka mwili sio umechoka. Kuna wengine mpaka wanamtukana Mungu hata kwenye maombi. Maana umelazimisha kuamka saa 8, una mausingizi. Nikoma unamwambia Mungu, siwe mjinga kabisa. Kwa sababu wewe umelazimisha, yani sasa unaomba akili yako Kiswahili kile mnanielewa. Na Mungu hawezi kuhukumu. Naomba nikwambie, Mungu hawezi kupeleka jehanamu eti mwambie. Kwa sababu anajua sio wewe, anakuchukulia kama wale wezi wa msalabani ambao aliwaambia Baba wasamehe. Na hawajui walitendalo. Wewe mtu aliyekumu na mwita mjinga, ila Mungu anajua kwamba ni usingizi. Lakini usingizi umetoka wapi, umefikia? Pengine leo tulikuwa na masaa 12 ya kufunga idara ya CS. Hivyo wamekusubirishia kuanzia chai wamekutunzia. Chakula cha mchana wamekuwekea na cha jioni wamekuwekea. Na ukifika maandazi ya asubuhi kutopunguza hata moja, unalalamika. Sasa kwa nini ushikilie vyote hivi alafu uamke saa 9? Jamani, haleluya. Naongea kama utani, lakini nafikiri tumeelewana. Tafuta mtu ambaye utaenda kujifunza kwake. Hapo ni mahali pazuri pa kuanzia. Naomba sasa kwa dakika moja mwambie Mungu, naomba unisaidie, lakini uniongoze kuchagua mtu. Yesu wakati anachagua wanafunzi wake, alikesha usiku kucha akiomba. Ni kitu muhimu sana, na ni kitu serious. Sio issue tu ya kuamka unaenda kumwambia mtu naomba uwe rafiki yangu au naomba uwe mkufunzi wangu. Sio issue ya kirahisi namna hiyo. Inabidi uombe ili Mungu akuunganishe na mtu ambaye atachochea ukuaji wako. Mwambie Mungu kwa dakika 2-3 kwa urahisi kabisa, lakini ukiwa unaelewa unachokiomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mafundisho haya. Asante kwa ujumbe huu ambao umetuhimiza kwa habari ya kutafuta watu wa kujifunza kutoka kwao. Ninaomba Mungu, kila aliyesikia neno hili ukamuongoze, ukamsaidie kujua mtu sahihi wa kufuata, ukamsaidie kujua aina ya mtu ambaye anaweza kufaa kuwa kielelezo, kuwa mwalimu na kuwa mfano wa kuigwa kulingana na eneo ambalo anahitaji kujifunza. Umetuonyesha kwa habari ya wanafunzi na tunaona mwisho mzuri wa wanafunzi, maana hatimaye walifanya mambo makubwa haminifu kwa miaka 3.5. Naomba Bwana tusaidie na sisi, tupe uvumilivu. Wakati mwingine mabadiliko yanaweza kuchelewa kuonekana, lakini tupe moyo wa subira, tupe moyo wa kuendelea kutekeleza na kufuata nyayo za waliofanikiwa kwa uaminifu na kwa uvumilivu. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana, tuongoze kupata watu sahihi ambao wanaweza kuwa na mchango wa kutusaidia kuongezeka na kukua kiroho. Tunamuona Paulo akichangia ukuaji wa Timotheo. Tunamuona Elia akichangia ukuaji wa Elisha. Tunamuona Musa akichangia ukuaji wa Joshua. Tunaomba Bwana nasi utuinulie watu ambao watachochea ukuaji wetu wa kiroho, watachochea ukuaji wetu kwenye eneo la maombi, watachochea ukuaji wetu kwenye eneo la utoaji, watachochea ukuaji wetu kwenye eneo la huduma. Tusaidie
utatusaidia kukua katika eneo la uimbaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuamini ya kwamba utatusaidia. Roho Mtakatifu utatuongoza. Maandiko yako wazi na yamesema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawatia kwenye kweli yote, na kwa habari ya mambo yajayo atawapasha habari yake. Naomba Bwana utusaidie. Roho Mtakatifu utuongoze kwa watu ambao watatufaa maishani, utuongoze kwa watu ambao watatufaa kwenye huduma, utuongoze kwa watu ambao watatufaa katika utumishi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya na kuamini, amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa haya machache. Mungu wa mbinguni awabariki sana.